William Samoei Ruto, wewe naweza sema Ruto amepima Wakikuyu, akaona Wakikuyu ni wajinga sana, na akaona wale watu wa Central ni watu wa kununuliwa, wanatupiwa. Walikuwa anasema kitambo Waluya wanatupiwa mahindi, lakini Central ndio wanatupiwa mahindi zaidi. Ndio maana naona amekusanya hao wabunge akawapea pesa, sasa anataka kuvunja chama ya Jubilee. Ruto, kama wewe ni mwanaume, uko na deep state, uko na serikali yote, na uko sure wewe ni president, kuna wale wabunge ambao ulinunua kutoka Nyanza, ambia Jalango akuwe kinara wa ODM, tukutambue. Ambia huyo mwingine mwenye umepea sijui Maki Nyamita afate Jalango hapo kwa mgongo, wenye umechagua huko Kanini Kega na Sabina Chege. Ambia Kidero akuwe attorney general wa ODM. Panga hiyo lineup ndio tutambue Ruto ni mwanaume. Wacha kuenda mahali kuna waoga. Wakikui ni waoga. Patiana hiyo kiti Nyanza, upatie huyo Jalango akuwe kinara wa ODM. Aanze kesho hiyo kazi. Tujue Ruto ni nani. Tujue Ruto kweli uko na deep state. Na wewe ni serikali. Na wewe ni ndio kinara. Na wewe ndio chief command. Lakini mambo ya kunusia Central, mahali kunakaa waoga. Mahali kunakaa kunguni waoga. Unajua kunguni na time kama umelali. Linakuuma. Kama kuna kumaanisha kunguni ni muoga. Sasa Ruto amejua Wakikuyu ni waoga. Ndio unaona anachukua Sabina Chege, anacheza cheza namna hii, anaweka hapo Kanini Kega, anaweka hapo. Wewe enda Nyanza, uko na wabunge kutoka Nyanza. Sema kuanzia leo sitaki kuona ODM kabisa. Na ndio utajua. Hata wabunge sijui wanaweza kuwa wanapaa juu, wanaweza tengeneza ofisi juu. Nikimalizia, nataka niambie Uhuru Mwegae Kinyata na Raila Amolo Odinga, Kalonzo Musyoka, na ni address na Martha Karua, na ni address Uhuru Mwegae, na ni address huyu William Samoei Ruto na Rigathi Gachagua. Mimi natambua ya kwamba wale vinara tunapigania, ama wale vinara tunafanya tunaongea kwa hii bunge ya Jakaranda ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, Mheshimiwa Kalonzo, Mheshimiwa Oparanya, Mheshimiwa Eugene Wamalwa, Mheshimiwa Wajakoya na Martha Karua. Munisikize mzuri. Nataka niambie William Samoei Ruto, wacha udikiteta. Gaucha kuongea kitu mbaya. Gaucha aliongea ukweli. Aliongea ukweli. Na kama wewe ni mwanaume Ruto, ama Kashagwa, Wajakoya alitusu kuma za mama zenu. Kwa nini amku mshika? Kwa nini amku enda kwa Wajakoya? Kwa nini amku enda kwa Wajakoya venye alisema kuma za mama enu? Kwa nini amku mshika? Kwa nini mnaendea Gaucho? Wajakoya alisimama kwa jukua na akatusiana. Na kila siku anatusiana. Kumaanisha nyinyi ni waoga. Mnashika watu wa chini. Mnashika wanyonge. Mimi nataka niambie Ruto. Hata mimi najua kesho pengine nitakujiwa ama leo nitakujiwa. I don't care. Mimi najua kama mwanaume, kama Nuru Okanga, siku ya kukufa kama imefika, hata nijificha kwa nyumba, one time I'm going to die. Azimio hai. Kwa hivyo hapa Jakaranda, kama tunataka tuonyeshe umoja, kesho tunajua ni siku ya koti. Wasipa achilia Gaucho kesho, mimi Okanga, Kimbikimbi, Omosh, Songa Songa, kuchukua bunduki, twende mahali Gaucho yako, tuweke huko ndani sisi wote. Tushikwe. Hiyo ndio umoja. Yes. Kwa sababu hao watu wameonyesha uadui. Na sisi tunataka watushike sisi wote, tuwekwe ndani sisi wote, kwa sababu tunatetea haki yetu. Tunasema Ruto aliiba kura na aliiba kura na si president na Raila Amolo
mashabiki wake Mata Wangare Kari.